mfumo wa kamera jinsi ulivyo ndani ni kama vile jicho la mwanadamu lilivyoundwa. Ukiangalia kiundani kamera utagundua unafanana kabisa mfumo wake na jicho la mwanadamu mpaka tunaweza kupata image ama picha. Baadhi ya vitu ambavyo vinaunda jicho la mwanadamu ni kama vile vitu ambavyo vinavyounda kamera, vikiwa vinafanya kazi inayofanana. Sasa basi, ili tuweze kupata video au video, ni lazima tuanze kupata picha moja. Picha hii moja ndiyo itakayokuwa ndiyo mwanzo wa kupata video, kwa maana video ni muunganiko wa picha nyingi zinazokuja kuunda video. Tunakuja kupata picha za mjongeo, ni muunganiko wa picha nyingi. Picha katika kamera inapatikana kutokana na mwanga, ama chanzo ni mwanga. Hebu tuangalie, mwanga huu unatengenezaje picha kwenye kamera? Kitu chochote kilichopo kwenye mwanga na chenyewe pia kitahesabika kama sehemu ya mwanga, kwa maana lazima kitaakisi mwanga. Hata kama ni kidogo, kwa kamera inatosha kabisa kututengenezea picha. Hata jicho la mwanadamu pia litagundua kuwa hiki ni kitu gani, kwa maana kimekuwa sehemu ya mwanga. Mwanga huu kwenye kamera utapita kwenye kitundu kidogo sana kana kwamba kimetobolewa na pini. Kitundu hiki kitaalamu kinaitwa pinhole ama aperture. Pinhole inapatikana katikati ya lenzi, na imeweka katikati ya lenzi kwa sababu ikiongezeka ukubwa ama kupungua ukubwa inapelekea picha kuwa na mwanga zaidi ama kuwa na mwanga hafifu, na kupelekea picha kuwa na ukungu zaidi ama kutokuwa na ukungu. Na ukubwa huu utaongezeka na kupungua kutokana na mpiga picha atakavyokuwa anaseti kamera yake. Lenzi itasaidia kuondoa ule ukungu na kupata picha inayohitajika. Aidha, ukungu ule utaonekana nyuma ya kile kitu unachokipiga picha ama mbele ya kile kitu unachokipiga picha. Ni kutokana na lenzi utakavyokuwa unaiseti ama kuiadjusti katika sehemu ya kuseti focus. Pinhole inaruhusu mwanga kupita na kufikia sehemu husika ukiwa umebadilika na kuwa kinyume, kwamba utakuwa chini juu, juu chini, kushoto kulia, kulia kushoto. Kama ni picha, basi picha hii itakuwa imegeuka kimtindo huo. Unaweza kujiuliza kwa nini picha inageuka kwa namna hiyo. Hebu angalia mfano huu. Tochi A na tochi B zote zikiwa zinamulika tundu moja. Tundu hili ni mfano wa pinhole. Sasa basi, mwanga wa tochi A ambayo iko juu ikifika mwisho itaenda chini, lakini mwanga wa tochi B ambayo iko chini ukifika mwisho utaenda juu. Basi ndivyo pinhole inavyokusanya mwanga vivyo hivyo. Zoezi hili pia unaweza ukalijaribu ukichukua lenzi ya kamera. Ukichukua lenzi ukaiweka kwa umbali wa sentimita 30, unaweza ukaona picha inavyogeuka kwa namna hiyo. Kwenye kamera za DSLR kuna kamera zenye kioo. Huu mwanga utaenda mpaka kwenye kioo baada ya kutoka kwenye lenzi. Kioo hiki kinasafirisha mwanga na kupeleka kwenye kioo cha juu, ambacho kioo cha juu kitaonekana kupitia viewfinder. Viewfinder ni sehemu ambayo mpiga picha akichungulia ataona image ama picha ambayo anataka kuipiga katika mtindo wa analogi. Lakini kioo cha chini kitatakiwa kufunguka punde tu mpiga picha atakaporuhusu picha ianze kurekodiwa, na mwanga utapita moja kwa moja mpaka kwenye shutter speed. Lakini pia kamera hizo za DSLR nyingine hazina kioo. Hivyo basi, mwanga huu utasafiri moja kwa moja mpaka sehemu ya shutter speed. Kamera ambazo ni mirrorless, ambazo hazina kioo, hizi zitakuonesha picha katika mtindo wa kidigitali baada ya kuingia kwenye sensor. Shutter ni kifaa ambacho kinafunika na kufunua sensor kwa haraka haraka. Kifaa hiki kazi yake ni kupunguza mwanga. Kinapofunika na kufunua sensor kwa haraka haraka, mwanga hupungua na kufika kwenye sensor. Mpiga picha anaweza kupunguza speed ya shutter kwa kufanya setting ya shutter speed.
Sensa imeundwa na viboksi vidogo vidogo sana ambavyo tunavitambua kama pixel. Hizi pixel ni viboksi ambavyo kila kiboksi kinakuwa kina layer tatu. Na kila layer inakuwa na rangi moja ambazo ni kijani, nyekundu na blue. Ambazo kwa kitaalamu tunaita RGB, red, blue and green. Mfumo huu unaweza kutengeneza rangi yoyote ile kutokana na kuchanganya rangi hizi tatu. Kila kiboksi kimoja kitatakiwa kutengeneza rangi moja, ambayo rangi hiyo itatokana na ule mwanga utakaokuwa umeifikia sensa. Na hivyo, picha itaundwa kwa viboksi vidogo sana, ambavyo ni pixel. Na kila kiboksi kitakuwa kina rangi moja tu. Kamera yenye megapixel 20, maana yake, sensa yake ina viboksi hivi milioni 20. Viboksi hivi vidogo kabisa unaweza ukaviona pia hata kwenye LCD ama kioo aidha cha simu yako ama TV yako. Lakini pia viboksi hivi unaweza ukaviona kwenye picha ama video. Endapo utatumia program maalumu ambayo itakuwezesha kuviona viboksi hivi. Ukaizoom image mpaka mwisho. Utaweza kubaini viboksi hivi na kila kiboksi kitakuwa na rangi yake. Sensa ya kamera tunaweza tukaifananisha na retina kwenye jicho la mwanadamu. Retina ina cones na rods. Cones na rods ni seli ambazo zinagundua rangi halisi ya kile unachokiona na zenyewe pia zinatambua rangi kwa mtindo wa RGB. Yani kwa rangi ya kijani, blue na nyekundu. Baada ya picha kupatikana kwenye sensa, picha hii itapita kwenye system ya kamera na itaenda kubadilishwa kuingia katika mfumo wa kidigitali. Hapa bado ikiwa ni analogi. Ikiingia kidigitali ndipo inapoweza kupelekwa kwenye storage, ikiwa ni memory card au disk drive. Na baada ya hapo inaweza ikatolewa na kuingizwa kwenye kompyuta ama kwa matumizi mengine yoyote. Lakini pia kwenye kamera humo humo pia unaweza ukaiona kwa kutumia kioo cha kamera ambacho ni kioo cha kuangalizia picha unayopiga. Lakini pia unaweza ukaiona picha hiyo kwa kutumia cables ama waya ambazo zitachomekwa kwenye kamera sehemu husika na kuweza kuona kwenye kioo cha nje ama skrini ya nje.